mengi akikudai kwanza mwenyewe unajisikia like. Kwanza hata ukimwona yani uweze kupata uoga. Akija tu nyumbani kwako. Kijana, nilikuwa nataka ile yangu. Unasemaje mzee? Nilikuwa nataka ile yangu. Uje udaiwe na mtu kama mzee Makamba. Wewe kijana, nataka ile yangu. Baba sina. Kama una utajijua, nataka ile yangu. Yule mzee wetu mzee Lohasa. Mzee shikamo. Staki, nataka ile yangu. Mzee mimi na kumwa papa kwenye usicho chochote, nataka ile yangu. Nimetumia ile nyingi sana kwenye kampeni, nataka ile yangu. Utanipa unipi? Utanipa unipi? People, nataka ile yangu.